wapenzi watazamaji wa TV yako ipendao Icon Kubai. Leo tukitangaza katika viwanja vya Bunge, Manispaa ya Dodoma, ukiwa nami mtangazaji wako Pak Twin. Ungana nami toka mwanzo mpaka mwisho. Nataka nikupeleke ndani uone Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hebu tuende. Baadhi tuna interview za kuzungumza nao. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, sijui mtapenda mzungumze na nani na kiongozi gani, nimfanyie maswali ya papo kwa papo. Nitataka majibu yenu haraka iwezekanavyo. Yeye nikimpata nitataka nimuulize maswali 4, 5, 6 mpaka 10. Asanteni kwa kunitazama. Dodoma, tuko katika ukumbi huu wa zamani wa Pius Msekwa kama mnavyoona hapa. Hivi ni viti ambavyo wabunge walikuwa wakikaa na kufanya vikao vya bunge, na pale mbele ndipo mheshimiwa spika alikuwa akikaa, na pale makatibu ndio meza ya wabunge walikuwa wakienda kutoa mjadala na hotuba mbalimbali. Basi nilikuwa tunataka niwape glimpse kidogo kwa ajili ya kuona huu ukumbi wa Pius Msekwa kama walikuwa hujawahi kuingia wala kuona. Basi kwa kweli kama young motivator nimefurahi sana leo kuwepo katika haya maeneo ya bunge, na ni sehemu moja ambayo muhimu sana katika nchi yetu. Baada ya muda kidogo nitatembea sehemu nyingine ya kuchapisha mitambo, ni sehemu zenye mitambo wanafanya ile kazi ya kuchapisha hizi taarifa za bunge na hizi information zote ambazo mnazipata. Basi ulikuwa nami young motivator, kwa hiyo gikaji young motivator yosimida.